Na jameni, najua mimi, mimi nakuaga na maadui wengi. Na sijali, kwa sababu kwetu tunasema ndovu, haiwezi kushindwa na pembe zake. Hata wakuje nani na nani, mimi kazi nitaendelea kutuanga, nitaendelea kujorosha Kenya. And if you don't like me, anza kuwadikia, I can bet one thing. Wale wanasherekea ati mimi nilitodolewa kwa hii wizara. Within 6 months, wataanza kwenda kwa rais kumwambia, ai, amezidi sana, mtoe hapa tena. They will be asking for another reshuffle in 6 months time. Wallahi, I promise you. Because vile itatoanga hii kazi, na vile nitaruka luka hii Kenya kila pahali, kuhakikisha kwamba serikali ya William Samoei Ruto imesucceed kwa ile mipango ambayo iliahidi watu wetu. My friend, mtosheke na mjue ya kwamba, kama ulikuwa unasubuliwa na mimi nilikuwa na kawizara kamoja, sebuze saa hii mimi na coordinate wizara zote 22, si utajihalia. Na jamani, mimi nimezunguka, leo ni kaunti ya 15. Na kesho naenda 16 huko pado wa Vihiga. Huu mradi, mimi nikilala nafikiria huu mradi. Na liwe liwalo, mimi najua, mwaka moja, miaka mbili, hii Kenya itakuwa tofauti. Kupitia kwa huu mradi, eti kwa mara ya kwanza, hata mtu ya Gariza anaweza kuexport. Na vile tulikuelezea pale, tunapanua airport yetu ya Isiolo, ndio hata mifugo, na hata nyama, na hata ngozi, iweze kupeperushwa moja kwa moja. Wewe unajua, wala marafiki zetu pale tulikuwa na wewe. Hizo airline zote, ya Imarati, ya Saudia, ya Oman, nimekutana na wao. Na wameniambia tukipanua hiyo 4 kilomita ya runway pale Isiolo, na hiyo kazi tunafanya na Governor Guyo, watu wote wa hii dunia ya wafugaji wataweza kutumia hiyo airport na kutoka hapo Isiolo mpaka pahali kama Jeddah, unajua ni masaa 3 peke yake. Yani hiyo nyama itaingia kwa supermarket kama iko fresh kabisa. Na mimi nitakuhakikishia kwamba mimi sitalala mpaka hiyo doto itimie. Na ndio nyinyi musikuwe tu ni watu wa kufuga, halafu mifugo yenu inapotelea hapo. Mungu wabariki na Mungu walinde. Asanteni sana watu wa Garissa, na wapenda sana sana.